Fresh. And on to the next one. Baada ya kuachia ngoma mbili mfululizo, speaking of wewe ni nani pamoja na yatapita tu, Enock Bella amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV, na kikubwa ametueleza kuhusu ngoma yake ya yatapita tu, ambayo ukisikiliza mashairi yake kuna vitu ambavyo amezungumza akionekana kumlalamikia Mungu kuhusu kazi yake ya muziki, na hii inatafsiriwa kama anajuta kufanya muziki na kuwepo kwenye game. Correct me if I'm wrong. Si kwai kumkashifu wala kukufuru Mungu. Ile yote inatokana na alba kipindi ambacho mimi labda ninachokipitia. Umeona? Na kwa nini? Unajua wakati mwingine mtu asiojua muziki kiundani, muziki kwa sababu una siri nzito ambayo siri yake ukuja kuichanganua kiweka. Bro, utamani hata kushika mic kunioje. Sawa. Sasa mtu ambaye hajui siri ya muziki ni nini, wakati mwingine pia anza kukulaumu. Kwa nini jamaa kaimba lenyewe? Lakini kwa kipindi kingine ambacho mimi na au kwa kitu kingine ambacho mimi nakiona, muziki stress yake ni nzito. Yaani unajua muziki ukiwa maarufu sana. Sawa. Alafu baadaye kwa mfano ukija ku drop kabisa, yani muziki watu waone. Umeona? Umuone mtu yote unapeka kazi zako, watu wanakataa zile. Baba, kazi nyingine kufanya itakuwa ngumu. Hutoweza kwenda kuosha magari kwa sababu ulikuwa maarufu, watu watakubeza. Umeona? Watu watakunyanyasa, watu watakuongelea vibaya. Hata kama ukienda gengeni kwenda kununua vitu, watu watakuongelea vibaya. Mwana, kwa hiyo still bora, hata kama nisingekuwa kwenye muziki ningekupo huku tu. Kuna watu wengine ambao wanatamani leo asingekuwa katika muziki, ningekupo katika biashara nyingine tu, angeweza kuwin pia. Labda muziki ingekuwa sehemu kama ya sehemu yao ya kujaribu tu, afa na biashara nyingine na mitikasi mingine. Lakini kwa watu ambao kama sisi ambao tunategemea muziki kila kitu, sababu ili tuishi tunategemea muziki, familia zetu ziishi vizuri, watoto waende shule kutokana na muziki pia. Kwa hiyo kitu ambacho nimeweza kuimba mule, unajua kuna wasanii wengi ambao pia wamesikiliza, huwa wanajiuliza hata wao kwamba kwa nini waliingia huko. Na maana still sio mimi tu peke yangu, na maana kwa sababu mimi bado support naipata ni kubwa, unajua kazi zangu zinaenda, sawa? Na huwa nafanya shows, hata kama wewe ni mara chache kunaona da napiga show, lakini mimi mzee nasafiri nafanya show. Unaona? Sasa yule mtu ambaye hata show yenyewe zipati kwake ni changamoto kubwa, na huyo ndo ambaye anajuta kwa nini hata aliwahi kuingia katika muziki. Kwa hata mimi pia naona sasa kwa nini pia nimesema kwa nini niingie kwa muziki. Naona sasa kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navipata. Sasa hivi sivipate. Tulishazoea muda wote ni kushikamana mikono, kwenda labda media, kwenda kutambulisha. Tuko pamoja. Sasa leo hii niko mwenyewe. Na hata ile support hata wanangu wenyewe kadri pia sipata tena. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kama ni sehemu pia changamoto kwamba kwa nini sasa? Sibora hata nisingewajua, ningewajua tu watakawaida, ingekuwa napiga mitika yangu tu ya kawaida. Na maana wao hata wanavyopitia katika changamoto zangu wanazipitia wao zioni. Na kila siku nafanya interview, na maana hata hawasikii. Hawaoni kwamba inuke ndoka tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Hawaoni. Au hata wale pia ambao pia nilikuwa nashikamana nao mikono, wale ambao walikuwa wanamnyanyua Enock kutoka wale walikuwa, hawaoni. Au nia yao Enock azalilike. Hawaibike, yani afya kabisa potee, alafu aseme dai Enock leo angalia vitu vitumia leo. Au na maana nikitumia vile vitu ambavyo havipendezi Mungu au vipendezi hata jamii, labda unaweza kwa na enjoy kwamba au ni yao mwisho siku wana waje ndio ile kunibeza kunambia yani ukiangalia kwa kashfa. Haina maana. Kwa nini ni usimsupport kipindi hiki? Mimi ni yangu mimi ni support tu katika muziki wangu. Pengine kuna mpango wowote wa Enock Bella kufanya collab na wasanii wenzie waliokuwa naye kwenye kundi la Yamoto Band, meaning Bosso, Aslay au Beka Flavor? Hakuna anaweza kukata collab yoyote ambao yani yoyote anatamani kufanyika collab. Wote wanatamani collab ifanyike, lakini kwa kipindi tofauti tofauti, kwa sababu tayari kila mtu ana sehemu yake, kila mtu ana uongozi wake, kila mtu ana vitu vyake, ana fan base yake. Sasa lazima utoke labda uzungumze na management yake, na wala management zao hawawezi kukataa kufanya na mtu yote collab. Ila nime kabla ya kufanya na wao collab, tayari nina collab zangu. Kwa lazima zile collab ambazo mimi ninazo zitoke kwanza, na ndipo labda niwakaribishe. Kwa sababu leo hii nikifanya collab labda niseme nifanye collab labda na Beka, na maana akija tukifanya collab useme afu ngoma ikaiti tusikie. Kumbe na maana upepo afiki yangu upo. Ni Beka ndo ana nini, unaona anabebwa kwa ile zana hiyo, mimi sitaki jirudie. Watu bado wamestili kwenye sehemu ambayo mimi nabebwa, nikonekana nabebwa. Na hata siku moja kuwahi kusikia ngoma ambayo mimi na nimeandikiwa. Ngoma zangu zote nafanya kwa hiyo. Kwa hiyo labda natakiwa bado niendelee kuwaaminisha watu. Kuna kipindi nikiwaaminisha, ukikubali ndipo utakuwa ruksa za kufanya na mtu yote collab. Refresh.